faida sana kwa makampuni kuweza kuswitch investment zao kwenda katika maeneo mengine. Kwa mfano, kampuni la Apple walikuwa wanatengeneza kompyuta, sasa hivi smartphone. Google ilikuwa ni internet, sasa hivi smartphone. Huawei ilikuwa ni telecom, sasa hivi automotive. Xiaomi ilikuwa ni internet, sasa hivi sambamba na Samsung ambao hapo mwanzo walikuwa wakiuza television, lakini sasa hivi nao wanatengeneza smartphone. Tesla ambayo imejizolea umaarufu mkubwa sana, imetangaza nia ya kuja na smartphone zake mpya ambazo zitakuwa na logo ya T. Smartphone hizo zinatarajiwa kuwa na Snapdragon 898, kuwa na display yenye resolution ya 4K, camera sensor ambayo itakuwa na megapixel 108. Kutokana na hizi specification, inaonyesha open kabisa price ya T mobile phone haitokuwa ni ndogo, itakuwa ni very competitive. Ila swala kujiuliza, je, Tesla itaweza ku overcome market ya smartphone kama vile ambavyo imekuwa kileleni katika industry ya automotive? Kwa maoni yako, complete.